naishi kwa mtaa mabanda. Na mtaa mabanda wana mambo mengi. Kwanza ya kwanza unyanyasaji, eviction. Ya pili ambayo ndio inajulikana kama mtaa iko na crime. So kuna angles tofauti. Kwamba siku moja mnaweza amka mpate mtaa umechomwa na watu watakunyakua. Kuna wakati nilijipata di jela. Na makosa ambayo si yangu, na ni makosa ambayo natetea wengine. At times mimi huogopa. Sababu unapata unang'ang'ana na watu ambao huna uwezo, nini wako juu yako. Kiwango wengine wako mbele kifedha. Wengine pia kuna usemi, hii ni kitu ya kujitolea na moyo. Na kama umeshaifinyika mahali ama ukafinyiliwa, pia unaweza kuwa mandri defender.